and have to do. Kwingineko, timu ya polisi imezindua bodi maalum ya kushughulikia maslahi yake na wachezaji wake. Na bodi hiyo ya wanachama 17 itachukua hatamu za uongozi kuanzia sasa na imetwikwa jukumu la kulinda haki na kuleta usawa. Tamza kwa timu ya ligi ya kuu nchini kuwa na bodi maalum. Wachezaji wanaweza kuwa na hiyo security, wanajua kuna continuity. Kuna continuity katika uongozi wa club, na kuna tutaweka mikakati ya kuwa na continuity katika life ya player. Ukimaliza kucheza, miaka yako imaliza kucheza, nini mbele pale? So kama board tunachukulia hawa players kama familia yetu, kama watoto wetu, tutawalinda. Tunataka transparency and accountability. Officials ambao wana run club, wa run hiyo club kulingana na sheria, na wawe wanakuwa na uwazi. Ndio members wa club, players wa club, na kila mtu anayehusika na club aone kuwa tunafanya haki na timu yetu iende mbele. Huku nikipumua, mitandao nimekuza kauli fungamana na mashindano yanaendelea kule Oregon. Yapi yamechangia kudorora kwa timu.